na hata mitume wengi walihubiri amani. Ninakumbuka Bwana Yesu alisema, nawaachieni amani, nitaisimamia hiyo amani kwa manufaa mapana ya Watanzania. Amani ni muhimu katika maisha na katika maendeleo yoyote. Baba yetu uliye mbinguni, sikia dua zetu kuomba kwetu. Baba yetu uliye mbinguni, sikia dua zetu kuomba kwetu. Baba yetu uliye mbinguni, sikia dua zetu kuomba kwetu. Baba yetu uliye mbinguni, sikia dua zetu kuomba kwetu. Baba Mungu, Baba Mungu, uliumba mbingu na nchi Baba, lakini Tanzania ni nchi nzuri sana. Tunajivunia kuwa Watanzania, tunajivunia kuzaliwa Tanzania. Uliumba mbingu na nchi Baba, lakini Tanzania ni nchi nzuri sana. Tunajivunia kuwa Watanzania, zaliwa Tanzania. Majivuno, kiburi na matendo ya kikatili, utufanye kuwa taifa moja lililoungana kwa dhati katika misingi, misingi ya haki. Hielele, hielele mama, hielele, hielele mama, tuepushe mbari na uvurugu zaina yoyote, majivuno, kiburi na matendo ya kikatili, utufanye kuwa taifa moja lililoungana kwa dhati katika misingi, misingi ya haki. Hielele, hielele.
inayoweza kuipotosha amani. Bwana, tunaomba amani, nchi yetu Tanzania ipe amani, tuepushe na mipango mibaya inayoweza kuipotosha amani. Tutakimbilia wapi? Akajibu maombi yetu, na sasa tunajivuna mambo mazuri ufanyayo. Asante Yesu, asante Baba. Tukufu.